Governor bwe county ya Kisii Paulo Simbaratini governor bolirie abarai kubega siasa jabo ensemo chege siasa na kumusiru murai bwense Dr. William Ruto ili anyarae kuhirisiguse na liyara anyarae kawikirani chira jiri alirete aba Kenya ukwana chingaki ekero ogo chakiwa we cancer center usu oboroso wabwe kwa sogo chukwa gacho we cancer center imeyomo chobo songo haratini kwa boli lio marai wense kujikwene kibuna nyagitalie yon kwa gachwere inse yege ka kiemetie nyikomi netano netato elio ukonya bantabange abuba kanyarumo chando oboroile wa cancer. Yes, nataka tushukuru kwa sababu umehakisha kwamba umekuja katika ODM, umechukua watu ambao wanafanya pamoja na wewe kazi. Yes. Na mimi nataka want to assure you kama deputy party leader, we will continue supporting you. Thank you. Ndiposa inji isizame wakati sisi tuko kama viongozi. Now I want to plead with leaders who are here. Tuweke tofauti yetu kando kidogo. Tufanye kazi na mheshimiwa rais kwa kipindi ambacho kimebaki, tuhakishe kwamba maendeleo yamekuja kwa wananchi. Nzuri, we have 18 months kwa sababu is 500 million na hii is 18 months. Tunaomba huyu theory your excellence wewe peke yake ndio utasukuma yeye. Nitasukuma yeye basi. Wewe ni kukimbizana. Your excellence, we want to thank you kwa sababu umekuja. Lakini watu wetu hapa kansa Kisii, nataka nikwambie, nikiuliza wabunge wako hapa, yale matanga ambayo yanafanyika tuweke tu siku mbili, siku ya Alhamisi na Ijumaa. At least in every ward there is 5 funerals. If you calculate times 45 is 200 and what? 200 and something times 2 kwa mwezi. Kwa hivyo ni fuani, karibu watu 1,000 chini 500 wanakufa. We must think about it. Hapa tuko na madaktari wazuri, hii keti ya reche miamuke ilikuwa imelala. We can assure you excellence, tunataka kufanya pamoja kazi.